usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chal TV tukukuletea habari za magazeti leo tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumatano. Tukianza na gazeti la Jiji upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Mbappe akutwa na virusi vya corona. Mchezaji wa PSG Mbappe amekutwa na virusi vya corona. Sabianka aweka rekodi VPL. Habari hizi zinatoka hapa pa Tanzania kwenye ligi kuu bara. Steven Akili Mtibwa mwili ihefu. Ni kwamba kocha Steven kwenye mechi ya Mtibwa Sugar basi amesema kwamba wako safi na wamejiandaa vizuri. Javi la habari upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Mbappe akutwa na COVID-19. Kagere apania kuendeleza rekodi yake 2020-2021. Habari hii inamhusu mchezaji Kagere ambaye amepania kuendeleza rekodi yake ya kupachika mabao mengi ndani ya ligi kuu. Kasongo, wachezaji mataifa 18 wanashiriki ligi kuu bara. Ni kwamba ligi kuu bara hii ina wachezaji kutoka mataifa 18 tofauti tofauti. Kocha FFC afichua siri nzito dhidi ya Simba Sport Club. Jezi mpya Manchester United yazua gumzo. Ni kwamba jezi mpya ya klabu ya Manchester United ambayo ina muundo wa pundamilia basi imeweza kuzua gumzo sana huko mitandaoni. Nipashe upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Messi alirejea kazini Barca. Ni kwamba Messi kwa sasa anashiriki vizuri kabisa mazoezi ndani ya klabu ya Barcelona. Zlatko asaka pumzi Yanga. Ni kwamba kocha wa Yanga alilalamika na kusema kwamba baadhi ya wachezaji wake hawana pumzi ya kutosha. Kwa sasa anaweka kisha kwamba wachezaji wake wanapata pumzi ya kutosha. Simba kuikabili Mtibwa kivingine. Lengo la Steven ni kujihakikishia ushindi mapema katika mechi hiyo itakayochezwa Jumamosi. Ni kwamba kwa mechi ya Simba na Mtibwa Sugar inayochezwa siku ya Jumamosi, basi kocha Steven amesema amejipanga vingine kuhakikisha kwamba anakabiliana na timu hiyo ya Mtibwa. Mwanaspoti sehemu za nyuma, kuna habari zifuatazo. Rodriguez ahidi mataji Everton. Ni kwamba mchezaji Rodriguez ameahidi kuhakikisha kwamba analeta mataji ndani ya Everton. Dili tamu England. Mashabiki ni fulu mzuka zikitiki balaa. Baadhi ya dili ambazo zikitiki pale England, basi dili hizi huenda zikaleta mzuka kweli kweli. Dili ya kwanza ni dili ya Sancho kutua Manchester United, pia dili ya Thomas Partey kutua Arsenal na nyingine nyingi kabisa. Mwanaspoti sehemu za mbele, kuna habari zifuatazo. Kocha afichua ishu ya Kagere. Habari hii inahusiana na kocha Steven ambaye ametoa maelezo yake kuhusiana kilichokuwa kinaendelea kati yake na mchezaji Kagere. Niko sawa na nina mkataba Simba, hila la kutopata nafasi ni dogo sana. Ninajipanga kupambana. Medi Kagere, mshambuliaji Simba Sport Club. Ni kwamba Medi Kagere ameeleza vizuri kabisa kwamba yeye yuko sawa na ana mkataba Simba na amejipanga kisha kama anapata namba ndani ya Simba. Ajibu Gadeli kupindua meza tu. Coutinho aivuluga Arsenal. Barbara aipa tena Simba Sport Club heshima mpya kafu. Ni kwamba afisa mtendaji mpya pale Simba basi ameipa heshima klabu ya Simba. Ijumaa ni Azam FC vs Coastal Union saa 1 kamili usiku. Watano wapewa wiki mbili tu Yanga. Msoa tutaheshimiana mjue. Habari hii inamhusu mwenyekiti wa Yanga, amesema kwamba tutaheshimiana tu mdogo mdogo. Wakati huo siku ya Jumamosi kuna mechi kati ya Mtibwa vs Simba. Gazeti lako pendwa kabisa la Dimba, kuna habari zifuatazo. Dili hizi zinakamilika muda wote. Habari hii inapatikana ukurasa wa 16 wa gazeti hili. Kafu Marekani wampa tano CEO mpya. Ni kwamba Kafu na Marekani wametoa pongezi kwa afisa mtendaji mpya au CEO mpya wa Simba. Simba kupambana na hujuma ligi kuu. Kocha Yanga abadili gia angani, mpango mzima kuanza na Mbeya City. Ni kwamba kocha wa Yanga ameamua na mbinu nyingine ili kuhakikisha kwamba kuelekea mechi zinazofuata basi anafanya vizuri. KMC ya Tamba dozi nene. Flaga ndani ya nyumba Simba. Ni kwamba Flaga ametua Msimbazi tena kwa mara nyingine. Steven aongeza idadi ya mabao ligi kuu. Simba yaivamia Mtibwa kibabe. Ni kwamba klabu ya Simba imejipanga vizuri kabisa kuelekea mechi yao dhidi ya klabu ya Mtibwa. Yasini Abdalla azikwa da. Gazeti la Champion lina habari zifuatazo. Kwanza kabisa unaambiwa Simba Yanga za tupa bilioni moja benchini. Ni kwamba klabu za Simba zimetumia zaidi ya bilioni moja kuhakikisha kwamba inatengeneza kikosi kamili au benchi lililokamilika.
Mo ampa kazi maalum Bwali ya Simba. Ni kwamba Mo ametoa maagizo mengi kabisa kwa mchezaji Bwali ya pale Simba. Kwa takwimu hizi ni vita ya Sarpong Morrison. Ni kwamba Morrison na Sarpong wapo katika ushindani mkali ndani ya ligi kuu. CEO mpya ataja mikakati minne Simba. Mserbia Yanga ampa shavu Kayons. Ni kwamba kocha wa Yanga ameanza kumpa shavu mchezaji Kayons. Onyango aweka rekodi Simba. Ni kwamba beki matata kabisa ndani ya Simba ameweka rekodi. Kocha huyu Tonombe ni mtu hatari. Ni kwamba kocha wa Yanga Mserbia amesema kwamba huyu Tonombe ni hatari kabisa. Asa kwa leo tunaishia hapo, na kwamba usahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, pia kutana notification. Asante na karibu tena.